unabeba pesa unapelekea a witch doctor, mchawi, na huoni kitu hapo. Hapo hakuna shida. Lakini ukiulizwa tu kanisani nipeleka pesa, tunahitaji pesa ya mjengo, inakuwa kitu kibaya sana. Nataka pesa ya kunua kiwa. Watu wanakula pesa zetu. Those are some of the complaints that have moved the government kuanza kuchunguza na kuweka sheria kwa makanisa. You are watching a broadcast from End Time Gospel Mission. Welcome to a place of encounter, fellowship with God and man, intimacy with the Holy Spirit, partnership, lifting one another, as we experience sound teachings, worship, prophecies, and miracles. Have faith in God as we worship together. The best is yet to come. This is End Time Gospel Mission, training soldiers of Jesus Christ. Follow us on our official social media pages and be blessed. Our official Facebook page is End Time Gospel Mission Nairobi. Our official YouTube channel is End Time Gospel TV. Subscribe and follow us to get updates whenever we upload our videos. Watch our videos covering teachings, prophecies, and praise and worship. Be transformed and attain the stature of Jesus Christ, our Lord and Savior. Today. Amen. Amen. I'm not preaching today. Before I invite the preacher, nataka niulize swali. Unajua mnyama anaitwa tato? Anaitwa nani? Tato. Unamjua? Unaishi wapi? Kwa maji. Mwingine ameshika collapse. All right. Huyo mnyama anamaanisha nini kiroho? Unajua? Humbleness. Slowness. Aya, nimewapatia homework, mwende mtafute. Right? Natafutaje kwa dictionary? Yaani mtafute sasa, muulize Mungu, huyu mnyama anaitwa tato, anamaanisha nini? Are we together? Yes. I'm serious. You think I'm joking? I'm serious. Yaani mtafute mjue anamaanisha nini. As we were praying, I saw two swimming away. I was swimming away, fleeing. Turtles. So as I am going to mtafute mjue, turtles wanamaanisha nini. Bwana asifiwe. Amen. Aya. Niulize swali, are you aware there are two reports about churches in Kenya that are supposed to be discussed in parliament na zipitishwe na churches ziwe regulated? Are you aware? Mnajua au mjui? Mnaishi Kenya gani? Are you aware? Just a few weeks ago, the president was handed a report about churches
baada ya wahubiri, kundi la wahubiri pamoja na some experts kwenda around Kenya na even outside Kenya, walienda hata Rwanda, wakaenda America, wakicollect maoni, niseme wakicollect maoni. Nakumbuka baada ya mambo ya Shakahola. Nakumbuka Shakahola. Right, so mambo haya yote waka collect, walienda ata Rwanda, mulisikia Rwanda juzi 6,000 churches were closed. But according to another source, there are actually 10,000 that were closed and people have started praying in secrecy. Wanajificha kuomba in Rwanda. Wakiogopa watashikwa. So in other words, in Rwanda, the freedom of worship has been curtailed. Na huko ndio wahubiri wetu walienda collect maoni huko. Wahubiri sio watu ulimwengu, wahubiri. Right? Mm. Are you hearing me? Yes. So that report was handed over to the president just a few weeks ago. So that the president will hand over to the parliament and the parliament will discuss related public participation, alafu ipitishwe kwa bunge, sheria iwekwe. That's one report. And even as that was going on, there was another group going on collecting evidence around Kenya. They invited different preachers. My friend Ezekiel, Evangelist Ezekiel, was invited. Akapeana maoni yake. My friend Prophet Ward was invited. You know all of that? You go up. Hiyo sasa ilikuwa wapi? Hiyo haikuwa ya wahubiri. Ni watu. Mwe alert with what is going on around you. Otherwise vitu vingine mtawapata unaware. Na mtashangaa vilitokea wapi. This second one was directed by the Senate. The Senate. Najua kitu kinaitwa Senate. Right. So Senate already wamechapisha their report for Kenya Gazette. Kenya Gazette. Report ikishachapishwa kwa Kenya Gazette. Hiyo report aina gani? Imeidhinishwa. What sparked all those activities is number one, mambo ya Shakahola, watu kuuawa. Which personally ninasema hivi, huenda Mackenzie akaachiliwa akapatikana bila kuwa na hatia. Mimi ndio nasema, si mtu mwingine amesema, mimi ndio nasema. Huenda achiliwe, huenda asipatikane na hatia. Alishaachiliwa. Haya. Inaanzanga hivi. Inaanza hivi. Huenda asipatikane na hatia. Mmesikia watu wanalia in Kenya, watu wamepotea. People have disappeared. Si mnasikia hizo reports? Alafu wengine wanapatikana mahali wameuawa. Hiyo ni wahubiri wanafanya. So huenda ikawa the same thing. Mlisikia watu walikuwa wanapatikana kwa River Yala. Huenda ikawa the same story. Lakini Mackenzie akapatikana akawekwa scapegoat. Naweza kama tulisikia watu walitupwa kwa kware. Alafu wakashika kijana mmoja. Peke yake ndiye alikuwa anabeba na ua. Mtu mmoja hivi. Okay. So hii mambo yote inatokea kwa sababu ya mashtaka juu ya wahubiri. Mashtaka juu ya wahubiri. Sasa kulingana na hii ripoti ya Senate, wanasema mhubiri awe na a minimum qualification of a certificate.
in theological studies, a minimum qualification. In this way, they are thinking that what Zuia wove, and they are thinking so, that kwa kuweka hizi sheria watazuia uovu. Is it possible? No. You know, these things were there from the old. And these things are spirits. They are spirits. They are motivated by spirits. Can you really control a spirit by a law? No. So, watch out ngoi. Hizo certificate watu watapata tu. Hata hizo degree watu watapata. Kuna watu katikati yenu wana diploma in theological studies. They have diplomas. Are you aware of that? Mm-hmm. Yeah, wako katikati yenu wamwajui. Au mnawajua? Mnajua wengine. Wengine hamwajui. Nikushtue kidogo. Did you know that Nora has a diploma in theological studies? Mnajua? Did you know that Basil has a diploma in theological studies? Yes. Aha, very good. Kutuwe mnajua. Nyinyi ni werevu sana. Na mmenyamaza tu. Hamsemi. So here we are fully equipped. Fully equipped. We have all those documents. And complain, ile, one of the complaints, apart from hiyo ya Shakahola, na mambo mengine mengi ambayo yamefanyika watu kufa, tulisikia pale Nakuru kulitokea siku wakati mmoja wakaweka, wahubiri wakatangaza Jesus is coming, therefore wakachimba chini ya ardhi. Mahandaki. Naelewa mahandaki? Wakachimba mahandaki, underground. So wakaenda kujificha huko na washirika wao. Wakakaa huko kwa mahandaki. Jesus is coming. Huu ni upotovu. Huu ni upotovu. And all these doctrines are motivated by evil spirits, which cannot be controlled by the law. And that's why many people don't understand that these things, hata mweke sheria, kwamba niwe na PhD. Watu watapata PhD. Niwaambia hapa siku moja nimeenda kwa cyber. Na nilikuwa nimeenda kufanya photocopy ya notes. Na mwenye cyber kaniambia, "Pastor, wewe unasumbuka ukisoma, ukienda shuleni ukisoma na hawa watu si ulete tu shilingi 1200 nikuletee degree." Na kanionyesha a genuine degree. Sitaki kuambia from which university. But it's one of the famous universities around. Akanionyesha genuine na transcript pamoja. Najua transcript. Yote akanionyesha. Ndiyo hii. Lete 200,000. Tukupatie hii. Sema na hii kweli itakuwa shortcut mzuri. Masika fikiria 200. That time, nigeenda tu loan kwa bank 200,000 na nipewe. Na nunue degree. Nika fikiria, kununua ni vizuri ye. Lakini suppose somebody akuulize swali, pose to a question from the theological studies you studied. Alafu aulize swali. What will you answer? Sema acha tu niende through the pain. So if people can buy degrees, don't you think these people will buy degrees? And even some will go through the pain ya kwenda shuleni na wasoma wapate hizo degree. What has it got? But you cannot control a spirit by education. That's what people don't know.
another complaint ilikuwa kwamba sisi wachungaji tunanyang'anya washiriki pesa. We are forcing members to give us money. So sheria imewekwa, yule mchungaji atalazimisha washiriki kutoa pesa, atapigwa fine ya pesa ngapi? 5 million. So mimi nitatoa 5 million. That means nitafungwa, si ndio? I'm still waiting for hiyo ya presidential working party. But the report ya Senate nimeipata. Right? Acha niende page 21. Page 21 ndio nataka. Part 4. Naongea kuhusu mapato ya kanisa. Mzee umepata? Anyway, it is talking about how the churches will be getting their money. And the way the church will be getting money is through tithes. Unasikia kitu kinaitwa tithes? Offerings. What naongea kuhusu offerings? Alafu kuna grants. Unajua grants? Grants ni zile pesa mtu ameamua tu wacha nibariki fulani pesa. Alafu anachukua milioni 100 anakupatia. Hizo hutalipa. Umepewa tu ni zako. Tumia vile unaona. Tumia kwa mahitaji yako. That's a grant. And then kuna church property. Church property kwa mfano mko huko na church na plot imejenga mijengo kwa plots na rent nyumba kwa watu na rent imejenga maduka au imeanzisha some businesses. That's a way of earning income to the church. So sisi hatuna any property, sio? Hatuna any property. We are really struggling to get a property. A property will be that plot we buy and then tujenge hapo kanisa. Tukiwa business minded tunaweza amua nao part of this plot tutajenga maduka to kodishe watu walipe rent kwa kanisa. Are we there? Yes. I'm saying something, nataka unielewe vizuri. So, and then kuna well-wishers. Kuna well-wishers. Kuna mtu anaweza tembea hapa na asikie tunasema tunatafuta plot. Tuchange na asema okay, I'm going to buy you a plot. That's a well-wisher. Anapeana pesa mara moja, mnataka plot ya pesa ngapi? Tuseme nataka plot ya milioni 6. Zinapatikana? Plot ya milioni 6? Naweza patikana? Ndio kusema milioni 6 mtu anashangaa plot peke yake, milioni 6. Hata ya milioni 10, hata ya 14 million, hata ya 20 million. Tuliitiwa ingine pale Ngong. I think you need 200 by 50 feet. 200 feet by 50 feet.
You know how much it was costing? 14 million. Here I think 1 acre. And I think half an acre. Again, 14 million. So it depends to where you get that plot. In Nairobi, it depends to where you get it. Okay? Come on, nearer the town, it will become more expensive. So come on, take a plot cheaper. Sai, ukienda uko mala, zina range pesa ngapi? 50? 350. Ile iko ndani kabisa. Ile iko karibu na barabara. Na ingine nilikuwa nauliza, nikaambiwa 14 kilometers from the main road. 500. So it depends to where you get it. Ukienda mbali, unaipata kwa bei rahisi. Bei ya chini kidogo. Ukikuja karibu na town, hapa Kayole, they are ranging between, nilikuwa naambiwa ingine hapo kwa Spine Road, hapo juu, hapo karibu na Cooperative Bank hapo. Nilikuwa naambiwa 12 million. 12 million. Na kuna ingine upande huu wa chini nikaambiwa 4 million. Hapo Kayole. Hali ya rimiwe. So, if we shall stay in Kayole, we should budget between 4, and it depends, because these plots appreciate in price. Mwaka ukiisha, bei imepanda. Mwaka ukiisha, bei imepanda. Are we there? So, we don't know, but we should count between 4 and 12. Kununua tu plot, if we shall buy a plot in Kayole. Unanisikia vizuri? Hizi zote ni nini? Pesa. Pesa zinahitajika, sio? Any church you go, and I'm telling you again, any church you go, you'll find the story of money. Toroka anytime, uende wapi, utapata story ya pesa. Toroka church, uamue kukaa nje ya church, I don't want to go to church. Church wanaitisha pesa, go anywhere else. Utapata story ya, as long as you're on this earth, you'll have to use money to get anything. The gospel is free. The gospel is what? Free. Watu wanasema, the gospel is free. Jesus said, freely you are given, freely give. So the gospel is free. But the means by which the gospel has to reach you are expensive. As well, yes, for money. Are we together? Yes. Nisikilize vizuri. Mimi huwa natamani, sijui ni nani tulikuwa tunaongea during the week, nikamwambia, my prayer is, Mungu anipatie as a person the stability of money so that I don't ask for any money in the church. I was talking to somebody. Why? Because Kenyans na pesa zao ni hatari sana. Ukitaja tu pesa wanakasirika mara moja. Wanasingiwa na hasira. But not all Kenyans. We have some Kenyans who are very generous, but they are very few. A drop in the ocean. Very few. And we have some in Anytime Gospel Mission. People who just give and they don't question. We have some in Anytime Gospel Mission. They just give. Sometimes nimekaa tu kwa nyumba nashtukia, hey, ka 500 kameingia. Naambia majoni, ai, mtu ametubariki hapa. Nilikuwa nimekosa sukari. Sasa endeni, tumekuwa rich now. Sukari. Sukari imepatikana. You see that? You have such people in Anytime Gospel Mission. They are there.
The scripture says, God loves a cheerful giver. And giving should be done in secret. That's why tukaleta bahasha. Zamani tulikuwa tunaenda mkono tumekunja. Kama ni noti ya 1000 umeikunja kabisa. Alafu una because to tulifundishwa you should be giving in secret. And the scripture says kile mkono wa right umebeba mkono wa left usijue. Na kile mkono wa left umebeba mkono wa right usijue. That means giving should be in secret. It should be between you and God. Are we together? It should be between you and God. Lakini kwa ajili ya uzito wa mioyo ya wanadamu, mambo yamebadilika. You know, I don't know why today I was thinking about this. I was thinking about this thing. Na mtu anani provoke nianze kuongea kwa hivi vitu ni Godfrey. I was thinking about these things. Nilikuwa nashangaa nikija hapa. Nilikuwa nashangaa tu peke yangu. It is easier for somebody to take money to a magician, mganga wa kienyeji, mchawi. It is easier for somebody kubeba pesa apelekee mchawi amdanganye. Alafu mchawi anakukalisha hapo, anakudanganya, anakujaza uongo, mara ya pili anakujaza mapepo. Lakini ukisikia tu kupeleka pesa kwa kanisa inakuwa ni kitu mbaya sana, kinakukasirisha. Mganga uende kwake huyu mchawi, nisimuite mganga. Kwa sababu mganga ni jina. Ni jina mzuri hilo. Are you aware? Mganga ni mtu gani? Unajua mganga nani? Mganga ni tabibu. Daktari. Hiyo ndio mganga. Lakini yule mchawi, witch doctor. So unabeba pesa unapelekea a witch doctor mchawi na huoni kitu hapo hakuna shida. Lakini ukiulizwa tu kanisani peleka pesa, tunahitaji pesa ya mjengo, inakuwa kitu kibaya sana. Nataka pesa ya kununua keyboard, watu wanakula pesa zetu. Those are some of the complaints that have moved the government kuanza kuchunguza na kuweka sheria kwa makanisa. Sasa mimi najiuliza kama ni hivyo, are they going to control wachawi? Because also si watu wanapeleka huko pesa, wanadanganywa. Mchawi ambaye yako advanced anatoa ugonjwa kwa mguu alafu anapandika kwa mgongo. Uliponitibu siku ile nilisikia vizuri, nilala vizuri. Lakini sasa nasikia mgongo. Sasa na transfer ugonjwa kutoka kwa mgongo anapanda kwa tumbo. So atakuwa tu anakula pesa zako hivyo. Zungusha tu hivyo. Na unapeleka tu. But when it comes to the charge, a typical Kenyan anakasirika sana. Ah, chungaji, mambo ya chungaji mimi sitaki. Then kitu kingine ambacho tena nimeshangaa, it will be easier for somebody kutoa pesa na aende mahali somewhere around here. Nisitaje jina, aende mahali around here na anunue anointing oil. Amjaisikia anointing oil? Kuna makanisa inauza anointing oil. Yes.
anaenda nunua anointing oil. Paka anakunywa. Wanakunywa si uongo. Ebu nikuulize swali. This is in the domain hii inajulikana. Allow me talk a little bit. Mhubiri hajakuja. Si tunaweza kuona mpaka saa 10. Ebu nawaelimisha my dear brothers. Yule ambaye anamcha Mungu anapata elimu kwa mambo haya anazungumza. Kuna rafiki yangu, I love that man, naitwa Ezekiel. Kutoka Mombasa. Mavueni, si mnamjua? Mmemsikia? Yeah. He's a nice boy. Anahubiri injili. Watu wengi sana anapona kwa mikutano yake. Na kuna some articles anauza. Moja hapo ni a face towel. Anajua face towel? Yes. So ameombea those things, ameombea maji, ameombea face towel. Alafu watu wananunua. They are called prayer items, right? These are things zinasaidia kuchangisha pesa kwa kanisa. Si to introduce hizo hapo. Hamu nafikia tuwezi. Introduce kidogo. Hizo watu watanunua. Anointing oil. Brother Tom, tuanze. Hizo watanunua every Sunday. I'm telling you. So wale watu wananunua the first towels, right? Alafu amesema tu just put it on your head. Do you know what people do? Wanaenda to an extent ya kutoa nyuzi wa kimeza. Sasa anaambia, I never told you kumeza nyuzi, kula nyuzi za hicho kitambaa. Kini watu wanaenda to that extent. Wengi wanaenda extend ya kunywa anointing oil. Anointing oil is only meant to apply on the outside, not on the inside. Lakini watu wanakunywa. Ana inawasaidia. It is all because of faith. All right. So it is easier for these people. And sometime I complained here one time. Complained. Let me use that word, I complained. That you can go kwa mwombaji na umpatie 200 shillings, 300 shillings, 500. Na mimi nakufa na hayo hapa na kuhubiria injili na kuombea hata 100 ujawahi nipa. Is that common? Is that really sensible? Unatumia akili vizuri kweli? There's a prophet. Very respected prophet, I respect that prophet. Akisema neno, akitabiri, my friend, ukae vizuri. Usipokaa vizuri, utaanguka. Akisema tu unaenda kufa, for sure you'll die. Neno lake halipiti. I followed him for years. Neno lake halipiti, halianguki chini. Akisema tu God has said, my friends, be ready. Go to your knees. So nilikuwa namsikiliza siku moja akasema the most dangerous people. Niwaambie. Au niruke hapo. It is very painful. Wakati nitatamuka. Akasema the most dangerous people are members of a church. Members of the church are very dangerous. So nikauliza swali, how dangerous are they? Nini niuliza tu. Nasema, they are dangerous in this manner. I was just watching on YouTube. So aliposema they are church members, very dangerous. Nikauliza, how dangerous? Because that was new to me. How dangerous? Nasema, they are dangerous in this manner. That they come, you pray for them, you prophesy to them, and then they take the offering to another church. Sadaka napeleka another church. See, watu ufanya vitu kama hivi. We once had a member here who would come
namuombea, namuombea. Alafu anatoka hapa, sisi nafikiria ameenda nyumbani, kumbe ameenda kwa kanisa ingine tena kuombewa. Na mwingine alikuwa na visit church fulani, anaombewa huko, anakuja hapa, tunamuombea hapa, tena natoka hapa naenda kwa kanisa ingine kuombewa. Sasa, nipoona mtu kama huyo, nikasema huyu siwa kumalizia nguvu zako kwake. Mwenye kuachana na hiyo. So, in short, I'm trying to say this. I've really prayed in my heart not to talk about money. I'm really trying my best. Nihubiri tu. Injili. So, kama kuna shida ya pesa, like now we don't have an amp. Amp did iharibika tu. Kajaribu kutengeneza ikaharibika. Tengeneza ikaharibika tu. So now tukae tu hivi tulivyo, tuhubiri injili. Hii keyboard ikiharibika tena tukae hivyo, tupige makofi. Hii kiti kivunjika tusimame. Tuendelee namna hiyo. Alafu hiyo itakuwa mzuri, so that tusitaje mambo ya pesa isiumize watu. Wazi wanatushitaki kwa serikali, alafu serikali sasa inaanza kutuwekea sheria. Very soon we shall be like Rwanda. Rwanda now, there is how do I call it? A format in which you should build a church. And every church should be built in that format. If you don't build it in that format, it's not a church. Are you aware? Unajua hiyo? Please, fuatilieni hayo maneno kwa news. Wacheni kufuata TikTok sana na nini hiyo ingine. Na WhatsApp, hivi tingine. Fuatilieni news. Tafuta kujua hii mambo inafanyika huku, inafanyika huku. Imefanyika hapa Kenya, ilifanyikaje huku, inafanyikaje kule. When you compare, you get to know. So in Rwanda now, there is a format ya kujenga kanisa. Sasa nashangaa Nairobi kwa mfano. Wanasema, uwe na parking space ya kutosha in Rwanda. Parking space, ya park tu magari. Na hapa Kayole, plot ni how big? Hii plot ni 50 by, hii ni kama 50 by 80, sindio? Or by 100. Hii tuko ndani. Si ni ndogo? Alafu wanataka uwe na parking. Taitoa hapi? Umenua plot kiasi hicho. Taitoa hapi? That means tuende tunue mashamba huko inji. So there will be no church in Nairobi. Unless wale walifanikiwa kupata maplots mapema. So unaona vitu kama hivyo vinakuja, vinatokana na sisi wenyewe. Sisi wa Kristo. Hawa si Waislamu. Sisi wa Kristo. And you nilisema wa Kristo is the only religion in the world ambayo hawapendani. Wanachukiana sana. Na moso wanachukia wachungaji sana. I understand there are people who are led by the evil spirit, like that pastor in Meru. Was it in Meru? Ambaye yeye na viongozi wake waliingia kwa tank ya maji wakaoga ndani. Alafu wakaambia washiriki wachote maji, kila mmoja achote wakienda kunywa. Ilikuwa hapa na yeye hapa Kenya. Aiyo wewe, ilifanyika hapa Kenya. Hiyo mchungaji ya kokotini saa hii. Aiyo wewe, ilifanyika hapa Kenya, hapa Meru. Na watu walichota maji wakanywa. Akakunywa. These things are happening. And all these things are spirits.
You cannot control spirits by a law, putting a law in place. The law can only control this flesh, but not a spirit. That's why Paul, hata katika kufungwa kwake, aliandika barua. Akituma kwa makanisa. The spirit was at work, but the body is chained. And those letters had influence to those churches. Are we together? So, my dear brothers and sisters, which way should we go as Anytime Gospel Mission? Because mimi naogopa Kenya. Tuachane na mambo kuzungumza kwa Anytime, tuachane kuzungumza na mambo ya pesa. Ndio? Nasemaje? Mmeninyamazia? Kwani nimekosa? Mniambie. Anyway, like Papa Tony alisema last Sunday. Papa Tony alisema last Sunday. Mnisikia kise akiongea? God will use one person to buy the amp. I don't know who that is. Papa Tony akuja. So one person maybe will be touched and God will use him or her. Na mimi naomba Mungu akimpatia pesa mtashtukia tu nimelete amp. Na vitu vingine. Bwana asifiwe. Amen. Otherwise we thank God. I want you to understand. There is a pastor who was pastoring a church in Nakuru. Can I tell you this story? Yes. Would you like to hear? Yes. This pastor said to himself, I am not going to take any money from the tithes and offerings for my own use. Kasema sitaki kula tithe ya washiriki, sitakula ifanye mambo ya kanisa, mimi sitakula. The pastor was well off, alikuwa na pesa, alikuwa ameji-establish. So, kasema sitakula pesa za kanisa. One of the reasons ni sababu ya maneno ya watu. Najua watu huongea vibaya. Watu wameokoka, lakini sometimes wanaongea vibaya. Naweza ongea vibaya mpaka ufikirie kama ulikula chakula chake unatamani kutapika. Maifika hapo, mtu ameongea, umekula chakula chake alafu ameongea, unasikia tu nitapike kinitoke. So pastor akaamua I will never. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Na Mungu anampenda. So aliendelea hivyo, hakutumia any money from the church. Hakutumia any money from the church. Because he had his own things he was doing and he was getting enough money for his family. So one day God came to him. Akamwambia umefunga washirika wako. Hawezi fanikiwa. Kauliza nimewafungaje? Mwaka wambio mwafunga kwa sababu huli zaka yao. So in other words, wakati mchungaji anakula ile tithe, ni kama kuchoma sadaka. So inanuka manukato mbele za alafu Mungu anaajiria nini? So when I withdraw nisiguse hiyo tithe yenu, basi nimewafunga. So I understood from that. Alikuwa anajitosheleza. Ye hakuwa na hitaji, hakuwa na haja. So, kwa sababu ya mazungumzo ya washirika, kaamua sitagusa. Nitawakuja tu niwahubirie injili, niwaombee, alafu mimi niende zangu.
So kakaa miaka hatumi hiyo pesa kabisa. And then that's when God came to him akaniambia, umefunga shirika wako, hawezi barikiwa. Sababu ni kwamba hatumi ile tithe. Are we together here? Nanisikia vizuri? So wakati mchungaji anachukua tithe yako anatumia kwa mahitaji yake, anachoma sadaka. Ile kwa lugha ya kimbingu ni kwamba anaichoma ile sadaka. Na ile sadaka inanuka manukato mbele za Mungu. Alafu what happens next? Mungu anaachilia baraka. That's how it goes. Ukisoma maandiko nakwambia haya maneno uyaelewe. Ukisoma maandiko inaeleza kwamba Mungu alipoweka makuhani hekaluni aliamuru wana wa Israeli walete sadaka katika hekalu, walete zaka katika hekalu, na kiwe chakula kwa makuhani. Na akasema makuhani wasiende mashambani, wasiwe na wasilime. Kwa hivyo hawakuwa na sehemu ya mashamba, makuhani hawakupewa sehemu ya kulima. So ilikuwa kwamba wao watakaa wapi? Hekaluni. Na Waisraeli wengine wote walete chakula katika hekalu, makuhani wapate nini? Chakula. That's what was commanded. Read the scripture and you'll see it. So when you refuse with your tithes, what are you saying? Siwana mikono, siwaende nao wafanye kazi. Directly, that's what you are saying. In the actual sense, inawezekana kuwa wanafanya kazi, alafu utasema si anafanya kazi, si all right, anafanya kazi, atakula kazi ya jasho la kazi yake, mkono yake atakula. Bali ujue wewe umefanya nini? Umejifungia baraka. So utasumbuka tu. Na hii kanisa itubariki. Hii kanisa tumeenda miaka hii yote hatubarikiwi. Kumbe wewe ndio ni? Wewe ndio mchoyo. Utaki kubarikiwa? Hizi ni siri ambazo zimejificha katika neno la Mungu. Na wahubiri, nakwambia wahubiri sasa hivi wameogopa. That's why preachers now wanajiwekea tu biashara. Kwa sababu wameitwa kuhubiri, wanaule wito wa kuhubiri, so they have to preach. Because if they don't, God will judge them for not doing what he sent them to do. So they wana wito wa kuhubiri. So let me preach. Let me preach to them. Let me pray for them. But chakula chao sita. So wamejiwekea tu biashara na vitu vingine wanafanya. So during the week kuna siku nimeita taksi hapa ikakuja. Unajua mimi nikiwa kwa hiyo nikibebwa na taksi wakati mwingine huwa naongea na dereva sana. Naongea na dereva nikimquestion namuuliza hii biashara inaendaje, inakaaje, unafikiri ni kazi inaweza andika mtu? Namuuliza maswali kama hiyo. Anasema uichukue tu kama kazi. So tukaongea mpaka akanifikisha nyumbani, ndio akaniambia mimi naitwa fulani, kwa sasa tulikuwa tumekuwa marafiki. Sema mimi naitwa fulani na mimi ni mchungaji wa kanisa, na nikakuta yeye ni mchungaji wa kanisa in the neighborhood pale ninakaa. Wewe ni mchungaji? Kaniambia mimi nafanya hii kazi ya taksi, na nimesema haitanifunga, saa ya maombi ikifika mimi naenda kwa kanisa kuomba.
Maliza maombi na rudi kwa taksi. Naenda kutafuta pesa chakula cha watoto. Sinaona ni mchungaji anafanya biashara yake. Cause hawezi rely kwa mimi ni waubirie tu, lakini mtafute chakula. Are we together? Am I talking to people? Some things can bring a curse to the church and the members of the church. Niliwaambia kuna siku mchungaji amesimama madhabahu na ubiri akahubiri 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 alafu aka collapse hapo. Have I ever told you? A collapse hapo. Hakufa, ali collapse tu. Alafu wazee walipomuinua wakaenda wakamkaisha mahali. Alafu polepole wakamuuliza unaumwa? Bana, mimi si mgonjwa. Ndiyo akawaambia, it is 1 week I've not eaten anything. So mwili uko weak. So after preaching, I collapse. Lakini sababu ni kwamba hakuwa amekula, I collapse tu in the church kwa sababu ya njaa. Hakuwa nafunga. You know, when you are fasting, it's different. Some you unapewa some natural, a supernatural strength. It's one day I've gone 7 days dry fast. Kashaka, hey, kumbe naweza enda 7 days bila kula. Hey, 7 days zilisha, 7 days bila kula. But now nikisema tu 7 days. See, I'm not fasting, my friend, I'll collapse. I don't have the strength. It is different when you are fasting. So, even vitu, when this pastor collapsed on the pulpit, na wazee wakajua ni kwa sababu ya njaa, it was a shame to the whole church. A big shame. A big shame. Mimi nakwambia naongea na wewe hivi, hata ukatoroka anytime gospel mission, uende kwa kanisa ingine, it is the same story. Are you aware that there are some churches now, to get the services of a pastor, you must pay? Yes. Are you aware? Yes. Pastor aje kukuhudumia, lazima utamlipa. Yes. Utampatia fare ya kuja, na umpatie bahasha. And I think that's why some pastors have introduced anointing oil, na hivyo vitambaa. Prayer, zinaitwa prayer items. Because getting money kutoka kwa washiriki ni ngumu sana. Hata wanapatia mchungaji. So, prayer items. And leo, na kuna siku tu wana market hizo vitu kabisa. Are you aware? Wana market kabisa. Na kuspray maji hivi chuu na anguka chini paka bam. You see, the water is very powerful. You go and buy. Unanunua maji. Ni maji tu ile ya mfereji, lakini imeombewa. It is different. The power is transferred into the water. I know that can happen. Because it has helped me in one way or another. Are we together? So, there are some things that can bring a curse to people, the church, and more so Christians. More so who? Christians. Christians, natakana tutubu chuki. Chuki. Tutubu nini? Chuki. Tunachukiana sana. Hatupendani. Kisikia mkristo mwenzako amekosea. Haa. Nakuwa ni story kwa mdomo. Everywhere you go, you are talking about that. You are talking about that. Kisikia mchungaji. Mchungaji. Hey. Sasa unaanza kuonge sasa uongei mchungaji, na wachungaji. Sasa unaongea kuhusu wachungaji. Unaongea kuhusu wachungaji na watu ambao hawajaokoka. Nasengenya wachungaji. Na watu ambao hawajaokoka. I hope hakuna mmoja wetu hapa nafanya hiyo.
May I tell you, kama mchungaji anakosea, kuna njia Mungu ana deal na hawa wachungaji. Wachana nao. Sikiletee bala. Wachana nao. Don't talk about them. Wakati Aaron na Miriam waliongea against Moses, what happened to them? Miriam alipigwa na ukoma immediately. Why was not Aaron punished? Aaron was a priest. Why was he not punished? Na waliongea na Miriam. They were the two talking. You know what? Huyu Aaron alikosea, but Miriam was punished. Aaron was not punished. Aaron ndiye alitengeneza the golden calf. The people were punished, but Aaron was not punished. Kwa nini? Unajua? Can I tell you? The priestly garment he was wearing. The priestly garment. Ile nguo ya kikuhani alikuwa amevaa. It is via azira ya Mungu. So there is a way, because ile vazi lilitengenezwa kulingana na design ya Mungu mwenyewe. So Mungu ndiye alipeana design ya hilo vazi. Na anytime alivaa hilo vazi, ali signify a representative of God. So that's how God saw him. But he has his own way of dealing with those people. So leave them to God. Watch him. Where is your game also? Are we together? I'm saving your soul. And I'm telling you, mimi mama yangu aliaga dunia. Are you there? 2013, was it 2014? Aliaga dunia. And then there have been incidences where during that time I needed the services of her pastor. She was a very good member of the church. And anything small ya pesa nilimtumia alipeleka tight kanisani. Na huko mashambani wana record. So kama uliacha kulipa tithe yako much, ilisimamia tu much. So the day you unahitaji services za mchungaji, wanaendanga kwa records. Anaangalia records. Alafu naona wewe ulikosa kulipa from this month. So mpaka ulipe hizi zote. Ndio mchungaji akuje. Are you hearing me? Mm-hmm. And the many churches now have started keeping records of the tithers. So maybe hiyo number Godfrey na suggest itatupatia the tataanza kutupatia the tithers. Tutajua tither kwa hii kanisa ni fulani na fulani na fulani. Hawa fulani ni wageni. So in those churches I'm talking about, kama wewe utoi kanisani wanakuitanga mgeni. Wanakuita mgeni. So price yako, so that mchungaji aje kushughulika na mambo yako, iko tofauti. Iko tofauti. I'm telling you, ebu fanya inquiry. Brother Dixon, yes. Hii mambo nasema ni kweli. Inafanyika kabisa. Kuna mtu alikufa nyumbani katika Catholic Church. Bishop akasema aende kumzika kwa sababu ya hana rekodi yote kanisani. Tukawaambia familia mlete 10,000 ili kuje
kuzika hiyo matawi. Haya. So I'm telling you things that are on the ground. That was only in Catholic. Ile mimi naongea ni PG. Pentecostal church. I had to pay some money to that church. Na huyu ni mshirika wao, kiongozi wao. Huyu ameaga ni kiongozi wao, mshirika wao. Analipa vizuri tithe. But I had to pay some money ndio sasa wafanye service ya mazishi. And apart from that, umelipa kwa kanisa pesa kiasi fulani, and then kuna bahasha ya mchungaji na wale ambao watashirikiana na mchungaji kuzika. So I had to go back to my pocket, tena nikapeana. Unanisikia vizuri? So these things are happening. Maybe utatoroka anytime uende kwa kanisa ile wanaweka records. Hizi hapa hatuweki record. Naenda kule wataweka, wanaweka nini? Records. So Irene akisema, mchungaji, ningetaka uje uniombee kwa mambo haya na haya, tunarudi kwa record. Huyu Irene, ambia secretary check record. Hako kwa record? Secretary ananiambia hayuko kwa record. Ambia basi, si unajua tu mambo ya wale hawako kwa record, yao ni wageni. So huyo ni mgeni. So ambie ile tunafanyanga. Secretary anaenda kwa Irene na anamwambia, kwa mtu kama wewe, kwa sababu hauko kwa records, tunafanyanga hivi. Alafu itabidi Irene afanyenge ile tunafanyanga. Unaelewa hiyo story? So I'm educating you. I'm giving you free education. It is not the way you think. It's not the way you think. It is not the way you think. Zamani ilikuwa ni upeleke kwa kanisa nini? Zamani, when I was growing up, nilikuwa naona wakivuna maharagwe wana ile ya kwanza. Ikivunwa inabebwa wani, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Yeah. Tuseme tu debe moja. That is common, eh? Tuseme tu debe moja. Because tuna ile basket. Huko kwetu naite simwero. Is bigger than an ordinary basket. Najua hiyo. Waluya na Wajaluo na hiyo kitu. Eh. Atonga. Eh? Miero, exactly. That one. Miero. So that thing mnajaza maharagwe ndani mnapeleka church. Hiyo maharagwe si Mungu anakuja kula. Na imagine it is the whole church. Kila mshiriki ameleta. Hata unafikiria ni maharagwe kiasi gani? Mahindi the same. So say you have 50 members in the church na wote wamelete miero ya maharagwe. Miero ya maharagwe. Hiyo ni zaidi ya magunia mawili. Mahindi the same. Ukivuna muhogo the same. Na watu hapa anajua muhogo? Haya, viazi the same. Viazi vitamu, sio waru.
Waru tumeipata hapa Nairobi. Mimi nilijua viazi vitamu, sweet potato. Nini ingine? Mayai. Kuku wa kitaga yai la kwanza. Church. That's what I used to see my mother do. And that's what I used to see the members of the church doing. Maziwa ya kwanza. Chupa moja. Church. People, now, walikuwa, I'm talking of a Pentecostal church, not a mainstream. The mainstream, kama Catholic, kama Anglican, kama hizo ni mainstream. No, we are not talking about those ones. Talking about a Pentecostal church. Now, wanaomba in tongues. Now, wanatabiri. But that thing was very, very strict. And the members adhere to it strictly. And they used to bring those things. I saw it. When I was growing up, I saw it happening. So these days, hatuna mashamba. So tuna nini? Na pesa. So tukiongea kuhusu pesa. Hawa tunaongeanga tu kuhusu pesa. It is scriptural, okay? It is in the Bible. So learn. I'm telling you again, learn. Learn before it is too late, because itakupata wakati ambapo utarajii na utajipata katika hali mbaya sana. Hali mbaya sana. Do you know, siku hizi kuna pastors for hire. Are you aware? Pastors for hire. So kwa mfano mtu wako ameaga dunia, uendi kanisani. And who is to bury? Pastor. Lazima pastor asome zile zaburi. Ndio awekwe kwa shimo. So you hire a pastor. So pastor for hire. And you pay them properly. Na walipa vizuri. Nenda pastor for hire, nataka uje unimuzike mtu wangu. Kumbia fees, 20,000. Just for those 2 hours. 20,000. Na utatoa. Kwa lazima uzike. Sini lazima uzike. Maybe kule mashambani uende, unaenda kuzika mashambani na huko mashambani, uende church. Kuna church uka associated nayo. Nairobi, una church ile uka associated nayo. So unaweza hepa Nairobi, lakini nyumbani, uhepi. Mimi nitakuzika free. Kuja tuna nisome zaburi. Right? Ani kuzika. Si tumewahi zika? Na brother Thomas, tumewahi zika? Mwahi zika free. We didn't charge anything. Just buried. Because huyu alikuwa mke wa mshiriki. So tukasafiri, tukaenda tukazika. Alikuwa mtoto wa mshiriki. Safiri, tukaenda tukazika. Moja ilikuwa Ukambani, ingine ilikuwa Western. So let us do the best. Sijui kama mhubiri atahubiri. Hapo nimechukua wakati wake. But it is important I tell you these things. They may look simple, they may look like negligible, but tunajifungia baraka sisi wenyewe. Can I say this? Aya. Niruhusu niseme. It's not good. Pastor Tom amehubiri hapa. Amehubiri. Akitoka hapa naenda kupiga miayo kwa kiti kwa nyumba yake. Alafu Nora anatokea huko. Sasa tutakula nini? Anajua naume tuko na shida. Sisi tunaulizwanga. Kama you are a lady, wewe ndio unaulizwa, it is rare. Okay? Sisi wanaume ndio tunaulizwa. Basi au wewe unaulizwanga? Mimi wanaulizwanga.
Sasa tutakula nini? It is their right to do so. That is how it is. A man is a provider. And a man must provide. That is natural, and that is what it should be. So a man should not just sit down and wait for the wife to provide. It is a wrong thing. Wanaume wako hapa? Unanisikia vizuri? Yes. Mwanaume asikae tu mwanamke provide. Mwanaume lazima afanye kazi, lazima ashughulike. Watu wafanye nini? Bure. But kama mwanaume amepungukiwa, it is good for a wife to step in and support. Si ni kweli? Si, I love you, I love you. Simliambiana hivi. Simliambiana namna hii. Kwani kuna mtu alivurutwa? Huko kwetu mashambani ndio kuna kuvuruta. So, lakini siku hizi iko kweli. Iliisha. Brother Dixon, iliisha. Siku hizi mnasikilizana alafu come we stay. Nafanyika. Lakini kuvuruta unabebwa, msichana ameenda kuchota maji na bebewa huko. Siku hizi haifanyiki. Siku hizi wanasikizana. So, mliambiana, I love you, I love you. So, if mwanaume amepungukiwa, the wife, you have something, it is good to support. Sini kweli? Lakini mwanaume na asikae tu nde, hawa nakuwa supported, it is a wrong thing, is it? So, I'm saying this, it is not good for Brother Tom ametoka hapa, not telling you to start giving him money, but I'm telling you a fact. Telling you a fact. I'm not asking money, you want to kutupatia pesa wachungaji hapa, ana. I'm not asking, but I'm educating you. Nisipu waelimisha hii maneno, hakuna mtu mwingine atawaelimisha. Au mnataka niite mtu aje awafundishe? Mtaanza kusema amemwambia aje atuambie. Si mtasema hivyo? So let me tell you directly. It is not good for huyu mchungaji ame struggle hapa akiomba, akiubiri, akiwahudumia. Alafu aende anaanza kupiga miayo kwa kiti. Hana lunch. Hana supper. Na hata kama anafanya kazi, it is not good. It is good for you to give him something to go and... Na hii, naeza toka kwa hii, sadaka yenu, sadaka mnatoa, na fungu la kumi. Naeza toka. Or mtu aguswe, mwambie mchungaji. Ah, enda nunua kitambaa. Ah, enda nunua chai. You earn blessings. Mtu atakaribisha nabii kwa jina la nabii atapata nini? Thawabu ya. Atapata thawabu ya nabii. Na Paul akasema kila mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake kwa mambo yote mazuri. Mambo yote mazuri. Ama mazuri ni gani? Kwani nimekufundisha utarudi unifundishe? So in other words, Paul was saying, interpretation of that verse, Paul was saying, mwalimu akisha kufundisha, umpatie chakula. That's what he was saying. So that means, nimealika mhubiri kwa mfano kuja, mehubiri, alafu atoke njaa aende nyumbani. It is not right. That's why last time tulipo invite mshirika hapa, mhubiri hapa, mnakumbuka? Someone just volunteered akanunua soda, akampatia. That was very good. Then nilimbeba nikaenda naye kwangu. Because mchungaji hawezi kwenda, amekuja ametulisha, aende na njaa, it's not proper. Nilimbeba nikaenda naye kwangu. Kapika chakula. Thank God you had given some offering. Kampatia. Kaongezea hapo ka kitu kidogo. Kamsindikiza. That's how to treat a pastor.
maybe God anaweza kuwa na ananipatia niwafundishe na nipatie transfer niende. Hiyo transfer inaweza tokea, anaweza kuniambia nao kazi yako in Kayole imekwisha. Enda Nakuru. Alafu nitoke niende Nakuru. How will you treat the pastors that will come after me? How will you treat them? That matters a lot. We want you to be blessed. Want you to do what? To be blessed. Listen carefully. I've once told you, a pastor decided he had the ability. Now Kamua, he's going to build the church himself with his money. Kasema, I don't want any funds from the members. I'm going to build that church myself. Alikuwa na uwezo. So akatafuta michoro, ikawa approved, akanunua material ya kujenga church. Alafu God came and stood mbele yake akamzuia. Yeah, you are not doing it. Kaweza, God, why? Why? I have the money. I have bought the material. I can pay the fundis. Why? And God said, you are denying your members a blessing. Allow them to take part in the construction. These are true stories, I'm telling you. True stories. So God stood, akamzuia, akamwambia, you know, I had had that thought, I had nursed that thought for some time. Akasema, Mungu, nipatie pesa. Watu washtukie tu na wa introduce in a new building, which will be our church. That pastor gave that testimony and kashtuka. Sema, ha? Tu vitu tudogo hivi pia. Tuko sensitive. Mbele za Mungu. I thought I will be doing something good. Kumbe tena ni makosa. So Mungu alisimama mbele ya mchungaji akamwambia, you are not doing it. Mchungaji anauliza, why? Mungu anamwambia, you are denying members of your church blessing. Allow them to take part in the construction. So that's when now he went and announced in the church, Kasema, I need contributions to build the church. People brought money, people brought money. So Kachango akaunganisha, alafu ndio building ikakuja. So there are ni vitu vidogo hivyo tunaweza puuza, kumbe vinatunyima nini? Baraka. Vinatunyima baraka. Alafu tunasema hatubarikiwi, kumbe sisi wenyewe ndio tumejifunga. Tumeenda kanisa, tuone baraka. Kumbe wewe mwenyewe ndio umejifunga. Because you are stingy. So can you open your hand now? Fungua mkono. Okay? Fanya nini? Fungua mkono, acha kuwa mkono birika. Mkono birika inakai. Birika. Mkono birika, acha kuwa mkono birika. Huyu mhubiri si ya ubiri next Sunday. He was already to. Ya ubiri next Sunday. Mhubiri anaweza kubali. Don't want to keep these people here up very late. It's in the week. So, kuna jambo nimesema mbaya? Musinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Kuna jambo nimesema mbaya? Kwa hivyo,
tumejifunza jambo, sidio? Haya maneno wafundisha ya kubakti na scripture. Na kwa watu ambao wanasoma maandiko, wanafahamu sana, wanaelewa kabisa kile ninaeleza. Kwa wale wanasoma Biblia, wanaelewa, and it is benefiting. If you don't read the scripture, you cannot understand. That's why people are trying to curb. They are trying to regulate the church. So I have complaints of watu zimekuwa nyingi. In this church I tell you, give and you'll be blessed. Now I'm not, and then I tell you, they are God, there are so many of God's blessings. Baraka za Mungu ni nyingi. So it's not necessarily easy when you pesa. Sio lazima upewe, umepeana pesa na upewe pesa. Am I saying my name? And the last, was it last year? The last, about the 2 weeks ago, nilifundisha the blessings of God, attracting the blessings of God. And I explained, I listed some types of blessings God releases to people. One of them is financial blessing, good health, long life. What else? Peace, eh? Just having peace in the house is a blessing. Just having good children who can obey you is a big blessing. Si mnajua kuna watoto hapa nje wanaangaisha wazazi? So kama una watoto wa kuangaisha, hiyo ni baraka. Nasoma maandiko, nasema kwamba siku hiyo, siku gani? Siku hiyo mwanamke ambaye hakuzaa atakuwa heri. Unasoma hiyo? Atakuwa heri. Atafurahi kwamba hakuzaa. Mwanamke aliyezaa atalia. Unasoma hiyo maandiko? So, pata watoto ambao wako peaceful, wana amani, wanakusikia, wanakutii. Hiyo ni baraka. Pata watoto wanaenda church, wanakaa na wewe church. The whole day wamekaa na wewe church. Hiyo ni baraka, my friend. Baraka kubwa. Ujihesabu umebarikiwa. Sababu kuna wazazi wanaambia tu mtoto twende church, anakuambia au anajifanya amekuja church, alafu akikaa kidogo ametoka. Nenda shughuli zake. This happened. So, baraka za Mungu ni nyingi. Ukitoa, sio lazima upewe kile umetoa. Naweza pewa kitu kingine tofauti. Because God knows what is best for us. Are we together? Yes. Praise the Lord. Amen. Can I now let you go? Marisa. Are you in a mask? Nasikia yale roho anaambia makanisa. It would be wrong for me to call somebody here and mwambie tafadhali nifundishie matoleo. Nimeita mgeni mchungaji niwaambie tafadhali nifundishie matoleo. Alafu aanze kufundisha matoleo. Unajua atafundisha akijua. After kufundisha nitapewa kitu cha mfukoni. Amile. So ni vizuri nikiwaambia. I don't know what is coming. Mimi sijui. Lakini Mungu anaweza niambia nao, my son, your time in Kayole is up. Can you move to another destination? Alafu usitukie nimetoka, nimewaacha hapa, nawaambia bye bye, nimeenda. I don't know. I'm not saying that's how it will happen, but I don't know. But vingine Mungu akianza kurelease, there's a new dimension that is coming. A new dimension. So,
But wherever you go, treat your pastors with respect. Wherever you go, I'm telling you, wherever you will, not only in any time, wherever you go, hata ukitoka uende Catholic, toka any time uende Catholic, treat those fathers with respect. Treat them with respect. Usiwadharau. Ukienda another church, treat those pastors with respect. Wherever you will go, I'm saying wherever you will go, treat those pastors with respect. Usiwadharau. Usifanyie mchungaji madharau. Akishaitwa mchungaji, tafadhali usimfanyie nini? Ni kama baba nyumbani, hata wamelewa ni kitu ovyo ovyo, anakaa kitu ovyo ovyo, tafadhali usimfanyie nini? Because neno lake tu moja inaweza kuharibu kabisa maisha yako yote. Okay? Niliwaambia hapa baraka utoka wapi? Baraka utoka wapi? Kwa baba. Okay. Baraka pia kanisa zinaweza toka wapi? Inapovaa suti ile umenunulia na fry na ana hii ni mera kwa ninunua. Mungu abariki Merabu. Merabu asikii nikisema. Lakini nasema tu nikiwa kwangu. Mungu abariki Merabu. Alafu ninatoka nimeng'ara kwa suti Merabu alinunulia. Nakuja hapa na ubiri na ubiri kabisa nikiwa smart. Eh? Si naposema hivyo Mungu abariki Merabu. Hiyo baraka ina fly tu in the air secretly, inaingia na inabadilisha maisha ya Merabu kisiri tu. Yeye hatajua. Yeye atafikiria tu ni maombi yangu inanisaidia. Kumbe kuna mtu ametamka nini? Na imepita kwa hewa imemfikia. Tena kesho nyingine, tena siku nyingine nimeiva, ah, Mungu abariki Merabu, ananifanya ninang'ara. Naam. Eh? Ukitoa amenunulia kiatu na Mungu abariki Tom. Hii kiatu Tom alinunua. Very good shoe. Mungu abariki Tom. Yeye hajui natamka maneno lakini inaenda tu. Si niliwaambia words are spirits. Yes. When you release good words, they work for you. When you release bad words, they work against you. So learn to release good words. Good words will work for you. They'll open doors for you. They'll bring favor for you. Release bad words, they'll work against you. Alafu utasema, people just hate me. People don't like me. People. You always talk, people. Kumbe, there are those hateful words you release into the atmosphere. They have resulted into rejection. So now people reject you. Wakikuona tu na unaona tu anasimama anaondoka. Kienda kaa katikati yao, anasimama anaondoka na kuacha. Unaanza kushangaa, what is wrong? People don't stay where I am. Nikiingia tu katikati yao wanaenda, wanaondoka. Why? Those hateful words you release into the atmosphere, they become spirits that work against you. And they result to rejection. So don't release rejection into the atmosphere. Naongea na watu? Na watu wananielewa kweli? Haya. Unangoja nabii aje akwambie? Nimetabiri imeisha. Nimekutabiria. So some of you going through those situations, understand that. That's what you planted. And what you sow is what you. Kile upandacho ndicho utavuna. Ukipanda mbegu ya chuki utachukiwa. Ukipanda mbegu ya upendo utapendwa. So why shouldn't we plant a good seed? Let's release good words into the atmosphere so that they work for us. They open doors for us. They bring us favor. Tunapata tu favor before men and before God. Because you are releasing good spirits into the atmosphere. Are we together? Yes.
So please, let's do what is right. Hallelujah. Amen. There are many. Sasa zinaanza kuja. Okay. Chetu achie tu hapo. Mungu tuhudumie tutuachie hapo. So naomba tusimame. Tumalize ibada. These words are liberating words. They are words that liberate. They are words that set free. They are words that can deliver you. If you take them rightly, in the correct manner, if you take them positively, ukiyaona haya, ukiyachukua haya maneno kwa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, itakusaidia. Unaweza kujenga na ikuinue na uli. Baraka zile zilikuwa zimefungiwa ziachiliwe. I've told you there are some blessings that come as a result of giving. Giving. Even deliverance can come as a result of giving. And I want to say again, not all deliverances can come as a result of giving, but there are some that come as a result of giving. But the choice is always yours. We said choices have consequences. So choose life and live. If you choose death, you will actually die. So I urge us to choose life so that we may live. We need the peace of God in our lives. We need the blessing of God in our lives. You cannot do without God's blessing. Otherwise, life will be frustrating all around. Life will be so frustrating. So let us take these words seriously and let us change our mind. Let us change ourselves. So I just want us to just thank God for the day today. Just thank God for revealing Himself unto us, for teaching us, showing us His love, and then we shall say the last prayer. Let's lift your voice unto the Father. Father, we thank you this afternoon. Thank you. I thank you, Lord Jesus Christ, because you are a great God, a gracious God, a loving God, a caring God. I thank you, Lord Jesus Christ. I thank you, Lord Jesus, because you are loving and unconditional. You are caring, Lord Jesus Christ. We give you praise and we glorify you. We thank you, Lord Jesus Christ. We honor you, O dear Father, because your greatness and your goodness, Lord. We magnify your great name. We magnify your glorious name. We lift up your name, Lord Jesus Christ. I thank you, Lord Jesus. I thank you, dear Father. I thank you for your love and your care upon us, Lord Jesus Christ, and what you've done in our lives, Lord. We shall walk in your presence every day. Father, I pray, change us, Lord. Change our hearts, change our minds, change our hearts. And let our minds be minds to glorify you, to honor you, to lift up your name, and to worship you.
Jesus Christ. Because of your greatness, because of your goodness, we give you praise. We give you praise, Lord Jesus. We give you praise. We give you praise. We give you praise, Lord. Father, Father, we give you praise. We give you praise, Lord. Thank you, Father in heaven, we give you praise. We glorify you, we honor you, Lord Jesus. We thank you, Father, in the name of Jesus Christ. Thank you for the love that you've granted us today, that you've spoken to us. That, Father, we open our hearts unto you. We pray that, Lord Jesus Christ, you are the King of kings and the Lord of lords. Father, I give you praise. I thank you, Lord Jesus Christ, for loving us, for caring for us, Lord, for speaking in our minds, for speaking in our hearts, for speaking in our souls. Lord Jesus Christ, may your name be honored, may your name be praised. I thank you, Lord Jesus Christ. Father, I pray that our hearts will yearn to glorify your name. Our hearts will yearn to glorify your name. Our hearts will yearn to glorify your name. Lord Jesus Christ, our hearts will yearn to glorify your name through giving, through tithes and offerings, Lord Jesus, through Lord Kashemna, through givings, oh dear Father. I pray today, Lord Jesus, speak to our hearts, Lord. Speak to our hearts wherever we go, wherever we sleep. I pray, Lord Jesus Christ, if this word, Lord Jesus, that I've spoken to your people, Lord Jesus, has come from the throne of grace, Lord, I pray, print it in the hearts of these people, Lord Jesus Christ. And let it be remembered every day, every time. Let it be remembered, O dear Father. We shall give you praise and glory. We thank you and we bless you. Father, I pray in the name of Jesus that you'll bless your people. You'll strengthen them, Lord Jesus. Strengthen their faith. Strengthen their mind, O Lord Jesus Christ. Strengthen them, Lord Jesus, that they may walk in your divine presence with thanksgiving and praise. Because you are God in their lives. We thank you and we bless you today. Let your presence fill us. Let your presence speak in our lives. We thank you, Father. As we part for this day, Lord Jesus, we pray that our homes will be blessed. And everything we put our hands to do will be blessed. We thank you and we bless you. We honor you, Lord Jesus. Be with us now and forever. That, Lord, your name shall be praised. In Jesus' name we pray. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Can I say this? Let me just say it. Najaribu kujizuia because I'm a victim. But I'm urged to speak it out. So let me speak it out. A pastor's wife is a secret hidden in a pastor's wife. Najua sasa mtu ataanza kufikiria I'm defending Mama John. All right, if you think it that way, okay. But a pastor's wife, and I'm saying again, wherever you go, don't pick fights with a pastor's wife. Hata kama hana sura, hata kama hana elimu, kama yako. There's a blessing hidden in that person. Treat that person with respect. There's a blessing hidden in that person. As we pray, as a word that is coming to me, and I'm trying to stop it, I'm trying to avoid talking about it, but I'm urged to speak it out. So I want to tell you, wherever you'll go, not a night to a pastor's wife, don't despise, respect that person just the way you respect the pastor. And I want to tell you, if I hurt Layla, Basil will not be happy. Is it true? Yes.
Because these two people are united, they are one. So nikimuumiza Leila, basi atafurahi. Na basi akikasirika na mimi, kwa sababu nimeumiza Leila, hakutakuwa na amani katikati yangu na yeye. So don't hurt. Make sure wherever you go, wherever you will be, avoid hurting, despising pastor's wife. There's a blessing hidden in that person, which you need. God bless you. Thank you for coming. Mungu abariki sana. Amen.